na tatizo ita mkuu yangu. Sasa Johnny ni wewe uliendaga ukavalisha babangu aleso na ukampatia yambi usinipande pa kichwa mwanaume. Mimi siko mfule. Hapana vya kwenu. Hautaniletea vya kwenu hapa. Hautaniletea vya kwenu hapa. Kogatman tuifu ana kaleso. Tari kokuo. Hapo kingira baijile hela konda miange. Huko kwa Mungu wengalia. Hinyo nahitaji magalamisha. Hinyo nazoshi zanwala. Ikibagari zaki akaya yaha. Kola mungiranga na tuteta angisu hure ngao. Iyinyo na kwanza. Otavuni nanga na kwa ya nwala. Ndakiri mloza na kui kamera kwa yonge bwene. Gukira! Kwa wabona ako ni henye bitwila mwa nene abaga ganani. Tesige wagukira ze nena. Dawa yiri nda tumire ibuvira data tolams bahika makoroma nanga mijani ni mama mgenda bolowe almost gone from loza kwa ganisa tena ita kaya na bwana mtalili ho kabwana bwa mbira ngumajino ndakira vyatana mbwa na kayo gambo jangu rabo nene. Gavuna ko tuliganule limazi. Mboliki yire. Wa mwana namugenda ko bika gikerebya. Yaho simba mugezu. Oha kaya. Nyambo zake ha mwanani, ha mumta amani faya. Nagwe mwana. Eba sikaye. Kota gikuria watanda amenya ko walozi giro tingu halipi ya kugora ndakibimenye. Nyehe ibyangora niribabwira ko twa tugaruganurira haka yahaliko umugwa mugwana muamihana mu mlamkiza nyehe igambo lya ngora hari munyere mu mayena yekera na sima ko yenga yanga ngogo mganulo bone ni gondete no mudobira rugati nini kuti niribabwira yoko uyo munyere aririya.
papa yego na ukawata tu hivi visa kisho nje kukamata hii insu watuko tunabeba humu nyumba. Ha? Kajiste, mina mpenda. Si mina mpenda. Bo, haina na maneno. Hata unabu ni pambugini ya bantu. Bona abu ni bantu beba naishi huko. Kitu mimi na kuomba, uishi na bantu hawa na maele fulani. Njoo ile bishi li. Ushifa ufanyi na akili. Mpaye kona. Kaliwa kwa? Mko muni. Ah, tunasumuria tu. Ah, habari zenu? Tuko bia. Paka wewe papa. Ah, mimi nachoka kazi kwa mrefu na. Kwa baba na baka manyola. Mu plan yote. Ah, plan yote. Pole sana. Habari yenu? Eh, tuko bia. Paka wewe tu. Tunasikia wewe washa kutembea vile. Na tuko na problem kidogo papa. Problem? Naona sana ni ka problem kidogo na tushinda. Na kaka problem papa, naona aina na problem zaidi. Na haiko ta mambo ya job sana, nitaka kusema tu hivi papa. Eske mtu akipenda mtu huku wa huku na anja kufanya naye mapenzi, naweza kuishi naye aye, unaweza kunishauria papa. Batoto yangu. Mimi naona hivi mlishaanza maneno ya kuniuliza mambo ya vile. Inaonekana kati yenu kuko mtu mwalishapenda. Au mwenye alishapendwa. Haiko vile? Papa, si ni swali tu nakuuliza. Kwa nini mnaniuliza ile na nishabambia kama hapa? Sipendi nisikie mtu mwenye ataolewa huku au kuoa. Je, ni nampendi kunisikia? Papa, najua mambo ile. Ulize mbele bi Julia, atakwambia yote yenye ile najua. Jili? Ulishaanza pendana hapa kwa batoto ya babu mwae mungini? Eh? Papa, piko tu garso mwa asha nipenda. Zili? Eh? Unaweza niambia mambo ya vili? Zili? Nasema seme kama nakuwa tayari bali tivili mambuzi vyo vyo. Mbuzi? Bali nikuambia mimi niko na bezo ya mbuzi? Unakosa franka? Nilimwambia mpaka nikuulize kwanza. Mimi sipendi uolewe hapa mwae mkini. Nakataa. Papa, lakini si mimi nishampenda. Ulishampenda? Si mimi nakwambia hapa jana nakwambia usizoeana batoto ya huko. Unampenda namna gani? Kwa wapi? Papa, nisamehe tu mimi nimeshampenda. Unampenda? Mimi nakwambia sitaki. Batu ba huku bako na mboga. Sawa ni mwingine. Upate ba mingi ba hebe si unakula. Ba ya mama. Huku ni mpole kabisa. Ba mama mpaka na mnyumba hivi. Riziki mundu babura yani ko mumbata kugendaga yererana mashimwa kamwali wawe kena... kashikira gwana ho kuyani ko mumbata kawatu ikaga maboko Rizi yani ko mumbata nalili wa mshiba gagira urizikira yaruwa na masomo mutu mtu haka yana tushibo nyeji ko agende rwezi mash kwa kuyani kana hanyoko na haga ishi ataka baga ishi yani ahoy mwan Riza biginga wangwa ne wakira Nisha kongano lewa na mkulu wa wali ya huishi mbwe la kaka ya magambu kutilega kena. Akenda yuko ni sivigo. Ya magambu kutilega isha ngaja tujiga nula. Isha. Nye, amagambu bigingo na kugano la kukira alu. Gari magambu kukure tako na lozu kukura kwa nye kira nasima umnyerenga ya. Nuyo umnyerenga ya nga kira nzima. Anambura ko ni hike munda yishe tugendi ganula na yishe. Nabona nyenyene ndaga ihulusa munda yishe. Ni yishe getu nkubwire mu umenye kutuga hika yo. Munyere nandi yewa sima myaka. Munyere data vya. Munyere sha vya lenda munyere nyandi mukanoka ya munyere nandi yewa sima. Nya data vya lenda ndamu yizini.
Alimundu kashage yomunda mahanga na ije gino munda munda amukolera. Nanga nyehe na lahira. Utege ndetera bana ba mahanga ndana bonda jimukanuka. Ngwa nini kuyishibana na bitu bacose botuje nyimukanuka. I usime mbanyere bakanuka boni yijibato ngajibana. Tunatenyera no irengo li kumeri ringali. Ngwa foge ndetera ndetera mihana myaka kaya kutolagana kwe. Ibone mukubo nyobe ubyodata muzuka. Amagambo gari yazene. Kuchuka genji yangire kinya mahanga. No yo baba ari baba iki frank ahiki mwaye gwaki ahiki mashamija uwo mundo akisangirola kuti muri hamwe kunabe kogwa kuri aho abira bokumiranye na bohe bari kuti ndako kumzekera de si winondira ni yahiki ahiki mwiri mwisha yuwanga yanga kuchuka genje ababira ku banyere babanyamahanga oyijinge cyo yabo kwa nye kena nga mabura kwa nye kena nga zaata bwone kwa chuka kwa mse nye kwa nye kena nga zaata nye nishia bandube yo munda yanga wa nye naritako ndaga yangira hanu wakaya nye nishia hanu wakaya lasu nagendi chiza hamu wabona ni yamu waboka biyoni banami idu gaba nami ili ya nariri hoge nye nashi chiza gamu na nyime kwa reto oku zaata kuwawe kwa likuda lamba kwa ugendo gari ya hana nye nye msome rona ye mkira kazaata ukaleta biki Tenga tetu gajiri. Wewe kiruka ikai. Ukina ina konda yango yomu. Koke mwanu. Hanyumali ya kitoko. Naa baba mtizibwa nene. Baba mtizibwa wapiku. Te yike ya. Kira mnyele na. Te yike ya. Ndati mnyumanga kuitwe. Mnyele na sewa mko. Kwani guna malaya. Guna malaya. Kira mnyele ya bonage hitoko hitoko. Baba mtoko mkaleta boga izinani. Ngi utahiti kiri ngingo yu mnyumbamu. Ndayo ngingo hitu mlala kukira. Ukola kuma ni wabe ni munga genji mlela. Kira kulela ukirago vya viki. Kulela ukirago vya viki. Katakaji vumiria. Katakaji vumiria. Kena sivu mnyele. Mkula mtu vizi mbura kari. Yuvwa. Kina maanga. Kina maanga. Kera nakubwa nero mkazi. Hamama tena halimu anawo mnyele. Nena laira. E baba yuvwa. Kerozi golugu ndwe mwana kizilu bereka. Mkamuoleza talala kuduka ya. Mkamuoleza talala kuduka ya. Akandukana na isera poru wema baba na mkwa meza. Maashi nye kwa kizima. Kizima kuduke. Kizima kuduke. Habe mwana wa hakai. Habe mwana wa hakai. Kizima kuduke. Habe mwana wa hakai. He. Hali kukula mundu kwa nomunyari wa kinya mahanga. Mkana nzi imba. Ah. Imuangere tako. Ndayange wa yomunyari. Omunye na havu kia. Natare kekani. Kutakate hawuka, siwayo yukagaluka. Yuvwa baba, nyengola ngamala magamba. Ugaga mala kutu. Ewe, na yuvwa. Na yuvwa ni gambari wa reta. Yuvwa gambari wa chua reta, yuvwa gambari kumama. Na anu asimu. Ugamala ngamala magamba ugari kukulikokuni. Umfuri wakari takukuni. Ugafu. Noga yanga. Patala hili. Mbwa sara kwa yangi. Nanga. Mleka yangu wa ulozo mtu ungwa, tumutumu. Ahike mdo yu msosi. Achibu uza kwanza tumenye katugahasha kandili nanga. Kumani ijiko, ndari tutangahasha uja msosi ahitibi indwe baba wata kutele. Na migeza yabu, ndawini kutuanga gishowo. Kinya mahanga, kinya mahanga, kaya atari mundu. Kinya mahanga, kinya mahanga. Agalero kule mimi oku ya baba wati wati wa mulia. Kwa mulia bakere, kwa mulia kwa la. Sotambo na kizipeta leta na usha. Sasa. Mzuri. Huyu ni mwanangu.
Mambo mazuri tunataka tuje tuone mzee ili mambo ishe uje uishi kwetu tu. Salamu. Ndio. Sasa una ulitaka niambia sasa napangilia nini hivi hapo? Daji. Njoo ni huyo. Kanado. Papa? Jambo. Papa. Papa. Ima kuuliza ni nani? Huyu ni mkole wako. Unapenda nikupige nikwambie nikupige? Uli ajize nani atoke ungie huko? Unye unye ajize. Baba. Chini. Unapenda kuniletea disorder nyumbani? Nisame baba, nisame. Baba na siku nyingine ukiongeza nitakuchapa makofi. Chini. Mbaka hapa hivi. Ale mnitoke mnibago, mnitoke mnibago. Jiri, hili wanipatia hali.
tukiele wakati mzee alimfukuza kulumba mpaka hivi sina amani. Sasa jilisi, mzee ndio anakupenda au mimi ndio nakupenda? Ah? Sasa mzee alimfukuza mbaya, anafukuza sawa imbwa mimi. Ili usijalishe nakupenda. Nyejera mya kakai awe mwana utembe kira ya hefo mawitu mfuliko mubwire atekaya tutejula tupanga mtu meyo munde efo moyo mshasi wade to mnaisha nwe mlindi bobu nangu bonye. Hari wole. Amakuru makagi. Makuru gari koko manini? Alala mbuni na imibu ya kaya yubu shigi. Yema. Zitali serenge gwet. Nakutumira ya hali ya magambo mubene wani. Koko mbani. Umu anusigiri kubabo vizira kuyanga andete romwazi vigingo ya. Tushubano mkului. Ngwakolaga yanga. Twanamyerekeza numkulu ngisi kwa babo bakayanga naye kube kwa gayanga ama akitwanakimanika ngwasimo mwana w'ubunyereye mu ndefo hamo mshosi muguma ngwakashagiye umunda bihugo byahala ndayije na hayi kinyamahanga nakutumiraga ku uyije wokongwa we mshosi atumwa na wabo mshosi koko umbikire ho Unganugi ziyo yo baba uyu mshosi mganure na ye henga bashosi babiri umubuze numuyereke kwe nye helame kenye nakutuma gire ngamenye kwe ngayikumanya ukugendi mubona tukalure tugayivwana hari kwa yabo byahala ngizigwana ni muba yoboha muko baba tali bange shongo mahaguma na muhe hano nyenda bwini kubagaye mera nanga Atanga yemera ari mugale ayiti rifuranga zake atanga yemera bashumire bamiyange eh koko ngana nagenda ndata numugoro bagoshi ngashubibanga kubona kajiste unaba kama dada yako alishirikisha sana dada yako alinipa bishirani moja siyalala naweza kamatwa hata na tasia unakufa. Dadako vrema afa tulifika hapa. Nilibambea. Musiende mwana jiavantirie kumambo ya obyo mpende bubagaso wa u. Nero kashapenda wa wapi. Bali niambia kwanza nikavutu kama kafupi ka hivi. Ha? Eske vrema. Dadako wanapenda kujionesha nini? Lakini papa, hivi yeye alisha kujiamulia. Shijua na Mungu utamurugia tena jua shikini. Siwezi mkatalia juu alishapenda, lakini nilibakatalia tangia mwanzo. Shangenda kupendana wakati tutarudia kunyumba. Ndio tutaikala hapo atutarudia. Hapa sasa tunafanya cha kufanya. Alisha kupenda, na mapenda paga mangombe ile akabamba. Mimi nakuuliza dada yako ataweza kubeba ile kitunga pa mkongo? Eh, yeah, arona. Ile ni bana mke bao kubebaka. Anajua na yuko capable. Tutafanya je? Tapatuma cha kufanya. Odi. Karibu. Karibu. Simu mtamu. Jambo. Jambo. Jambo baba. Jambo papa. Habari za hapa? Ujisente mbele kwa karibu. Sawa. Utagimia zia habari ya. Ndio lugha gani hiyo baba? Kifuriru mtama. Si hatuwezi sikia hiyo, zungumza tu Kiswahili ndio tutasikia. Nafika hapa, migulu ni yangu, kinywa ni ya mtamalameki. Mi naona sawa vyote ni vyako. Kinywa ni yako na migulu ni yako. Si vyote ni vyako? Mie vitatoka mkinywa wangu ndo vya lameke. Lameke ananitumana nikiwe nikuulize kama utamkaribisha. Babu unasema huyo kama njoo lameke, anasema ni mkaribisha hapa kwangu? Kumkaribisha kunini, kuchakula? Kungambo ya kuweyana. Anioweye? Ndiyo.
Njo lule nilikuwa nakwambia ule. Na bana kuya anakuya. Bi Julia naenda. Ah, shara penda. Bakia kumgeni ya watu. Sasa mie kwa ngambo yangu mimi nasema hivi. Sipende bale bambusi yao. Mimi nitaosha kia kwetu. Kwa sababu mie tangu nifike hapa siwezi tupa asili ya kwangu mie. Unaona papa? Batayeka bano. Bakuye hapa. Ndiyo. Baba uko unanisikia? Ndiyo. Umwambie alete kinda kinda. Mm. Kitunga ya kinda kinda. Ndio asili ya kwetu ile haiwezi kosa. Sawa. Kama anakosa kinda kinda, akuye hapa na kitunga ya kalanga ile ya kufungiwa. Ndiyo. Uko unanifuata baba? Nakufuata. Neno la pili, alete jembe. Ya tatu, alete mpanga. Ndiyo. Alete saki moya ya chumvi. Sawa. Unasikia baba? Ndiyo, nakufuata. Ana kuya hapa na chibelebele. Unaiwa chibelebele? Chibelebele. Imbwa. Ha, afiki hapa na imbwa. Manko na kata. Kisha nyuma. Atafute koti. Yangu mie nyenta bala. Koti ya babu yake ya mtoto. Na nguo ya mama yake wa mtoto. Na nyuma ile nguo ya urafiki ile yetu ya ndani. Alles. Ya urafiki mie na mtoto wake. Ndio. Haiko njoo vile baba. Yes. Wewe ndio mwambie vile. Sawa. Njoo asili ya kwetu ile. Sababu mtoto si mnampenda. Basi mbebe. Mbebe. Yaha, kuna yaha da. Sawa. Na washubira. Na kinga nomwaza. Ye! Kawanga bonaga. Hohe. Amaride tasake yo munyu. Tuje kwimugulwa. Amaride tafuka. Amaride tampanga. Bintu tumvigire. Amaride talugega lochonga. Kabemba. Kabemba kahule. Koko, kabemba kahule. Kabemba kahule ba yuzuze na holuge galugu. Mwa mwagonda. Umshosi anagonda sio mwana kabemba. Amani mbuirane koti. Koti komple. Nange koti ryo he. Guri mugeza. Amani mbuirana kindi ngwaleso. Yenyanda gyo. Amani mbuira nenya. No lukol. Amani mbuira ne chibelebele. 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 Bino bana bamgenda bagahiva. Ndamenya gari bibebe ambura na ngu chibelebele. Na kengera. Anunga. Wekana wazatire mu njyo. Chibelebele. Chibelebele kabakabwa. Kabwa. Emwan. Ngendi gondo tubwa. Nano kugondera nga kwenga gondera bakulu ba wengavu ngendi gondera mu nyumba yokudeta ku ngondyo tubonye mdu omshosi kundwa nga bagaga mgali nizike na gabone nokwa tango la mgena nga gulo tubo mbigendi gonda uyivodata ye kwa mde anu litugalira ngu bagatu wale kiraru kyoshi eh njoba muri uwa huna akabwa ahuno munyu biki bindi mlozi ize ba amade tango aleso uyu aleso uramgala wagesho arambariko Na shaga mwa keki nona ukiambuiri. Amaria mideta uko nagonaji. Ibi ndi vyoshi. Biangamenya kizi kubigaba. Hariko yoyo alesu. Atabulike. Yoyo alesu. Atabulike. Atako loku wabulika. Hemwa. Alesu vyebikagi. Weko ligwe timigeza minini ya magambo gabe mwenye vya. Vyebikagi jivya. Kama nungu lizu nguzi itwe, bugondo uwe kalu lile vika kukali. Zenguru zezo, ziba jabande kerera. Bakulu ba wenda zindiba gondera ba haleso, ndana ba jishu. Aba leso gula mlo ndu gwendani. Biki? Ndani ya haikota deta.
Bikingo kaboka bagutwa gaje bukarushije kaboka ndamwe ndivwima kushofi itoriyeri nanade tati emo abashosi kweri bahagwe kitubwo kalira kamwani ehehe akaboka kalibwe nyunu nenyabu kanaija kagalira nani ehe alemgenge yakabwe kabihe oroka mama tokotane yowe Makurugali mija hariko. Mwana lebukira ya bigingo kuiji kulola na gwano. Bigingo nanga bigingo ndashiba ya. Bigingo nashiba mkishuka. Bigingo ndashiba ya ndashiba ya bigingo. Ngwetagi ngakushakula. Umunjakula. Hamwa ni hali ya maga. Magambo? Magambo. Hako gatali marigabwene. Ego. Wini kweba aba bagalaba ni kwabali bashatu. Ababiri babakate yanga. Bale babiri wowe tukabona. Umuto wababo naye. Naye asara gambo yanga. Umuto yegagenda kanaye mu. Umuto naye ngwa akolaga yanga. Bas. Nangu shakulage mkuba mtama mfuliko bigingo. Yena atuma. Anambikire mu mshosi muguma. Mwamanya na gawa. Bas. Munda angu munda wono mwana wabinyere. Bas. Ya hahifo kumuta limbo ya hakuibarabara. Hamo uwi. Ya hake lugulule parikingi hamo uwi tusi ya siya. Hamo asi ya siya. Mwoyo baba panzi. Leo amole msosi nga gwana kwechaka bagembulu. Ngulia. Ngulia. Uwini kwewe vyo shibimulibo yomunda. Mwisho simula amula kuwoku no. Ngulia angu nyata. Wamagala. Wamagala no. Waluanu. Nulinga muli ya. Kizige mbulu ze muhamani ya. Nkakwana kwa chaka kibaka. Nani unu muli ya mbulu. Tuta mgiri ya kakasito baba nutu jambiri. Nanyisha gigi ya kati. Ti rugo yelu nanga bangweti minyumba. Nengavu. Tuba tuwalili. Ndiyo. Haika kwa magambo mte ama mfliku wa saza yo. Katu someza. Masome. Njua mte na kwa bugo ndabuga ama lange kakiraro kia ngavu. Ibu wengi alimundu wa hala. Hali kwebi ya honu wa data. Kweli. Kukonda mwabandu bahala, mlinga mwabandu bahala nipo. Hei, kwa awa toka mbali ba mugira. Mundange koti. Ikoti? Mundange nyamualo numtu logeza. Akabuwa mwono kwa noka mwetu? Mundange nyamualo. Yeee. Hei, buza kukonda waba nyamuala. Ngulugegalu wakabemba. Ngulugegalu wakabemba. Mundange ifuka. Nanabo na kwa kifuka. Banga baba mubisha na boyo munda banga na wabandi balimi. Balimi ye, balimi. Banga baba ndi balimi bana kizitu besha. Woko ko bali mugira nakubwira kandi nagende nagezirika natwazira ibindu kandi. Bimwa mugala asira. Ndi. Ye. Kugundi mtoka mbali. Mutwereze na vyalengoko. Nani ye. Ibuza gyo mtu. Mundo bega zimana na vyalengoko ngoko eschatu. Mwana zigira. Zimana vyala yisi. Bas. Yisha longe pasi alonge biki. Muna yewe bindu bingi. Ibi ya huna kwa byoshi. Na bisima. Ndiyo. Bitananzo omeza bwenene mkwa byohe.
bitagozi ryo kulonga byareja reja harika gwe data eh ibyanze sabye na nami bona ko yubugonda bo uyu mwana wa nyumusi kuko bugagora eh be namukage eh ngonde no lushambo eh akaraso karasonya ibuzaganye mundu wo mushosi ngakagula kuti kuti ngakatwalira manyana ukagende loza kale akagamukuhira kale ngakahamu akalinga ka eh loza kale ngakahamuke akaga mimubika iteka harika muganirwa bakare tangu iteka mubugonda bwena munde mwitu tutakizigira ibyo ka kuseza bitaga ndetere mihari yibi nango twatwara bindu komwe nitwa mudeta ko bana muri bega ndagajisha alakongare tabambike ko kanabego ka kutaliko kwitwerya na shaga eh koko koli uko bimwe nani nababwira ngababwira batengeneze naho amalanga basigya kaledu bakagira baba ko bakagira ibyo bindu nambone kwe uyigore iyi nyavi ugashigimaliriza bwenene mukakinongo ataga kugora agashigwana naho nango kandi kayo tuhike yo baba umbere mushosi aho tengo asageya kizima ibi bindu tubone ko twabifinda atakoko da dako tuganye dadangu kama mimi nilikutumia utoke Burundi ni kufuatana na hali ya huyu mtoto. Mtoto alipenda mpaka tu aolewe, mpaka niolewe na batu ya huko. Nikaregrete, nikajaribu kumshauria pala kunisikie, na mpaka hivi pala unamuona iko na ngoja leo bafike balete mali, na mimi nilisema kwa ngambo yangu nitaoesha kia kwetu kwa sababu siwezi tupa mila. Nikabambia mikongo yote nilibambia balete bafikisha hapa. Bambia balete jiberebere. Balete kitunga ya nani ya kindakinda kama bana kindakinda balete karanga njoo yenye bako nayo hapa kwao ya mingi. Nikamwambia balete mpanga, balete jembe. Balete nguo ya tate yao. Nikabambia balete sake ya chumvi ya we shangazi mtu. Nikabalomba na ile nani ile mnyama. Ya sungura kule kwetu tungebalomba nani unaiwa tungepaswa kubalomba bondoke huko abata ipata juu ya kuwinda ndio nikabalomba na ile nyingine nguo ya asili ya alesi uko unanifuata na leo njoo banafika sasa bajini kitu gani utanifanyia juu ya jili nilifanya nini hapana mpaka pale sijakusikia huyo mwanaume yeye anaishi wapi anaishi mpaka hapa kule nyumba hapa anasema kama ni maskini anasema kuna mangombe ngombe gani anafanana maskini tu Jili nataka unaambie Obeki huyo mwanaume ni wao wapi unanipa Jili bora uje ufie mwao kaka yangu nini unanitakia maisha niko nasikia haraka kukuona wewe na nuno kaka yako wewe kisha uke nipatisha haja baba na wasiokuwa na maana nifuatile konayo. Niamfie konayo. Sasa mpaka pale mie sijaamua. Minjo shangazi yako. Minjo shangazi, hauna shangazi yako tena mwingine isipokuwa mimi. Sasa nataka unielezee wewe peke cha kutoka mkinywa yako. Leki shangaa. Mimi nitokea tu kumpenda. Nilimpenda tu. Na akanipenda na mimi naona tuishi tu pamoja. Sijui unaongea shangaa. Shimi nilishampenda, sunaambi basi na wewe. Shanga naomba baraka zako. Naomba baraka kwa kweli zangu. Nipatie nani baraka zako shanga. Eh? Shangazi yako aseme, asiseme. Leo njoo bana kwea. Tulishabakubalia na leo bana pia na mali yako. Utaiona hapa. Na sasa hivi tunamngoja saa zimeenda. Naudi. Nahodi. Karibu. Kamwe hemo ahingiraga ndako kutwaza kwa mgafuluka na magambo ga bugonda bo mwanaga noga kolahana. Mwe mtakizinga mnagerebya nyamkata. Bona bugonda babi na mahanga. Tukagenda. Mugagenda. Akatuja wakasigira nyandi akakajani. Yakasigira. Ngola kirina mbo yokishibanga niko tujano kanga. Rero mwama yo. Wagagandi gondera mwana kola mu mirongo. Deka ni longoli watinde wanda wako yuvo kera na shago kubwira mtungwa ya magambo agaliya
kera na shage mwa koko na gwete agayisha tulole byo tugashungika tugende iwa kugondera mugala wawo mama mwa ihangana ko kugonda ngire kutaki kwa mwana jikengera gayi niga higulio kugonda sawa tugende eh niri tayari akwisha kano kata siuma nji simana mwa mgeni wani umuya ikyo kina mahanga na letero akanga kishobola eh aga babo bindu byoshi hano byakwira eh Uyu kwoku aga simba huwa bonene. Uyu aga simba huwa. Yoyo. Aharo wakulibuyinga. Yona ngondo bo sio shiye yobo. Akabemba na bonanga gwa bamtenga. Nango lugega. Ngondo ishwire. Twabonanga yakaka. Tabane ka yule bulembere. Bagali yakaka mashi. Dino bigumanga nili. Umupanga anga yugo. Nango byoshi bino ni bonuko. Ifuka yo etugatwala faranga. Ifuka nikoti. Bigalo. Tugera gatu tugera faranga agayeme. Nanyagira gakwo kunoka ndiyaga dad. Eh dad. Yero mondwe. Hai wa hweraga. Kamtaka jilo yeye na munda mwanimo mugena mugena mugakulu la magambo. Mugakulu la magambo kabina bahanga. Binu lalula ha binu lalula. Wewe akizika yaya. Weyono goka ndikola muyeka. Tsimo munyu. Eh. Habita libigagende munyu vyala. Libigagende munyu vyala bin. Wabana ko ishokere ya mitanga luoshi. Higululiyaga magambo. Wamgende kwereza kwa mkazi kwengero kula mjaja kwa mkazi ngwala ngwalale mbuka ngwagende halebe mutakigaluka kwewe koko dadu uke nanga mashi mtama mashi nanagira gakoko no yaga dadu eh kaliaka shambwa sasikara tinde no munda sana mine kifuliru kama ngabona eh abali mujali namkutiza kiswahili kwa kizgentizamo Eh kaba mdeta yindi uyu mwana mukaihangana da leka kimenyi nasema hodi karibu karibu tena yambo papa kaso karibu muko tuko mbele mjisiende huku karibu karibu tena Tunakaribia. Karibu tena. Tunakuwa hapa. Tunashukuru na sisi. Asante. Jambo baba jambo. Jambo jambo. Ndio. Nasema karibu. Huyu mnaniona hapa njoo mloko yangu wa kunifuata pa mkono. Tamalame. Waibongu yemu mlawa goyo. Baba tashukuru tangu dada nangu wa mungi nukiswari kena mde mwitu. Yungu iti ngaga. Kakura kietu kirimba la mireka songo vya likiziba vikaju. Nabo nane nyo. Vikaju vikaju. Pinotu wafina kututakira haka. Nanga kukoko nda kukundi tuga agiri. Dalo zisi gebira tuhambu gatini. Nanga nyumba yoki ayibasiri nyumba isi mbahiri. Ibasiri babo. Nyumba anga yo. Koko. Hau tuamuto ndiraga magamu. Yungu ya tuleta. Nda kikundi. Ndi. Ndiyo papa Kasongo kama tunafika hapa tumefurahi kwa gisi mmetukaribisha kwa furahi tulishaona jama yote kwa jumla na hivi tunapenda kuwajulisha ya kwamba mahali yote ambayo umeomba yote yako tayari hapa kwako tumeleta ambavyo vitu vyenyewe vikuingia humu ndani ni ile nyama kubwa mangola katwa Chibelebele. Chibelebele baba. Na menya munda bakashaka. Era wabamenya. Mwe mkaza atabwe. Hana onga lompela mauta. Wana hambwa. Oh bwana shafika kujumba. Jamile. Nanga tuli baba shafika kujumba. Kweli tunafurahi. Watu kuyuana ni lazima. Ndio. Aha kama desturi. Vyombo ambavyo vimeombo hapa vyote viko tayari. Kitunga ya ile mlisema kindakinda huku kwetu haipatikani. Tukapata karanga. Kitunga ya karanga iko pale. Mpanga ilipatikana iko pale. Ule mnyama wa masikio sungura yuko pale. Ule nani tibelebele champwele Iko hapa nje tuliona hata ingia naye. Sisi wa moyo hata baba alikuwa anamogopa. Ile ni nyama ile. Ogopa bure. Ile ni nyama. Nikasema ya.
Vyote kama viko pale ni desturi kwa kufuatana na nyumbani ambako mmetoka. Na koti iko pale. Koti iko pale, ile saki ya chumvi nayo iko pale. Mbona vingine ambavyo vimesalia ndio naomba kwa desturi ya kwetu ungelipata sahani. Sahani? Bali niambia sema huko pataomba sahani. Baba yama. Naombaga sahani. Tali iga gabiribulia. Gabiriko gagatango. Batamgora bohe bwene. Gabiriko gagatango. Izo zigamala hiyo. Yulu te malaga. Vere zagada tene mwene guseni yamina. Tutahago naye mogende bikisa ku kumavu. Angago. Egambo nungoti ngashe ngwesi ngashe kula mbala wa. Kaganywa da. So wanamanyana na mundu na go. Ndiyo hii. Ingine ambayo imesalia. Ah, kwa ule mwingine kwa hebu libakia mdogo mdogo. Bloko bloko. Ndio ile makumi ndio ile 200 ya kuisaidi. Ba mloko, ndio ya pale. Saki yangu ya chumvi iko pale, chibelebele iko pale. Ile nyama yako ile ya nani iko pale. Unajua ile mpanga tulibaromba tungeposha sasa tubambie mzuri. Tungeposha kubalomba bondoki. Ndio kwa asili yetu tungeposha kubalomba bondoki. Lakini kufatara na gesi hamtapata bunduki huku kwenu, njoo ile njoo maana ya ile mpanga. Njoo ile mpanga. Naona kama tunamaliza, lakini sasa ile nguo yangu ile aleso. Njoo yenyewe niko nataka sasa munipatie nayo hapa. Ya rafiki yangu mie na mkwe yangu. Njoo asili ya kwetu hii. Na njoo ya maana. Ile ni ya maana sana kabisa. Kama haina ako. Antuka hii bintu yote ya hii yana maana. Kama ile bintu haiko ile na aleso. Ndiyo fili dada? Na hiyo kama yote imeingia katika ile pesa za nyumanyume. Hapana. Ile ni nguo ya burafiki yangu mie na mtoto wenu mwenye alikia kunyowea. Ile nguo inapasha kuonekana. Papa, kama ile nguo hakuna, mnapasha kujia vitu vyenu vyote. Jumuasili yetu, nguo haiwezi kosekana. Wapanga vitu vikosekane. Wapanga elame. Ndio. Ya sai. Nga kahambuli. Ndio kundi tukaenda. Tuwagira kakuta. Ndio kwa kitu tevu mta. Kaka ni suko kagat man. Tuwai fwana kale som. Tari kupo. Na kwa kingira wa injili hela konda miange. Huko kwa Mungu wenga ya. Emwa, tuwape. Piki minuti udia timu. Kwa wewe unamwona? Himwe, yuwa chini timu bika. Ngaba shobaga tiba yuwa leo wadeta. Nemtungu waisho leta ni wa jianga. Dasho ni gwetu mtungu yuwa jianga. Hambule dasho tafaka leso. Ewe data. Koka kakandu batu huu. Dako tu gadit. Kubanda kwa. Ngawa ge data. Ni hii. Inafika. Kani vile nitaipokea baba? Hei. Nasema hii nguo ni ya burafiki yangu mie na mtoto wenu mwenye alikuja kuniowea. Mumpatie nguo aniletee hapa kuja kunibadilisha. Ndio kitu nilisema bayama. Tusikilizane. Ewa. Ya go. Ukonde ukibu. Mondo yeye tena mondo. Mombozi. Yeye tena mondo. Mwezi na ukadumu mgalo. Alahira ko hotu angana ni bintu binagalo. Utaipokuwa ditaye mutalika bivu. Kane te ale ya mutaka bia unare kubugonda ali bugafa bufemash. Bugonda bukagi buno. Na ngokero yivo mugalo wako akuteka hili lano mangu abulo munyere munyaga ya. Kabukola. Nibe nyaga ndi yango ni. Kabugonda babwe bivuno rero mashiba ya mashi. Kutaka tugadete. Bagala bani babe. Emondo yije. Yije no munze. Ali fo nali mugalo yose biri. Yije no munze. Ya yeja ge mwenye okwise. Kubagira kutaki. Yije no munamu tiangira ko ndigaruke ndagwa nene nani. Ndagwa nengo kwa zanje bulirala enani ipipinye. Yabi. Yabi uwereze shobia. Yisha han, hai tekelele da. Yisha, hisho heze shobia. Kani vile, utanibarisha, unapacho kunibarisha hii nguo. Simi nilikupatia mtoto wangu. Unapacho kunibarisha hii nguo, unibarisha nayo. Siye, hapa kwetu uwezi kani. Sasa unakopa ni. So unafanishe. Ayama. Mtu mwema za mboga kari.
Baba pandisha, ni rafiki ya kipande. Wewe unaona kama inapengama. Baba pandisha baba. Watu yote baone kama unakamata rafiki na baba. Unaangalia huku. Shupandishe. Yangu baba unakuwa rafiki yangu hivi unanibadilisha ande so sawa kisha antuko kuna drua shemeki abantu mama da jilinda ga utangia leo bwanako huyu wende sasa kwa babako mkwe wende umpatie ya mbili shalisha kule kamata rafiki kala hapo sasa kutumwa kwa baba. Wewe mbaletee chakula bakule. Karibuni pa meza. Asante. Una karibu? Mtoto na bakaribisha pa chakula. Ndio. Baba nawa. Tukae karabara. Nawa tukulie. Nawa tukulie. Kumbe nawa waifu kulia. Mungu tukulie. Nizi nyama yesu. Mungu tukulie karabara mimi utamini vitu gani. Mungu kore tukulinda. Baba, unashangala chakula? Si kwepi kishafika wakati sawa yeye ya mkuu anakuya, tunampatiaga hii nyama ya posi. Posi hii tulichinja. Kuboko kwa nyabu kweli. Hamkula kiposi? Mwako kwa nyabu. Mwako kwa nyabu yo basi. Njoo kwa utamu hii kwetu sasa. Na nganyenda gari ya. Tuasima. Tunashukuru. Baba tunashukuru. Unakatana bugali? Tunashukuru. Unakatana kulia bugali? Bugali bo nyama. Si nyama ya posi, posi nako na maneno. Hapana baba. Posi kwa maneno na mtu? Tunashukuru tu. Wengi ndiyangiraga. Badetaga pa. Simandwa na komereka ya. Tutahe mashivana. Jili, sukaribie pa meza. Yo. Tunashukuru mie na shiba. Julien, karibu pa meza. Julien, kawe, sino ngena we? Nashukuru. Shukaribu pa meza. Nashukuru. Papa? Shumpata wetu. Shunaona batu yako sasa. Bana kata na kulia chakula.
Mwasilia yetu nakataza kukulia. Eh, unakulia kitu kwa sababu unakuya na yeye Mungu alishapenda mwanamke. Atakaa chakula chake basi. Yeye Mungu mso sina mkage bangi. Nashukuru. Petro, Matayo, Shadaraki, Yohana, Luka mwimiriyo munda mudabarege ndatoritwere nya. Bon appétit. Merci. Mabuira ya lwenga leterwa miyaka kaya. Awe Zabulon. Obonaga mkamulu mlawa we yulu. Alusimba walugaba hoka ndirinda. Ndalo lusimba holulia iringare na hoye. Umwana wobunyere. Inyamba loyongwa kuti mwagi. Mukizi guwate bindu kubi. Ubwiniko atari mundu we no mundu. Ngikayongesho yabo yo batulana koko. Ibishwa bigaba bije naho tubwire yiba. Bashage mu rupango bagende bere pimbi. Eh bagende panga yaho tukayufuikana. Nabona niye ko ngashaga hanu ngamsigira ka. Ndenga ishinga nokwirijisingwa ko no mali. Nana nenda ngabera naye ngenda buse. Ngenda buse. Nkaje tangalike ngesho ze mwako. Lyagazire tazire ko yipi. Kaniyaga jizire tero ko inyisinda ko. Supo isinda ko kakolaga mukiba nyi. Ngabo nolisi kutwari. Kuti umundu wa mshu simberiliki kukiabandoga miya yula magulungunaga. Mkukola miya ambi kutushambwa na mkuwa. Kulusha kwa ambi zinyehe. Nanga nyani kwini kuwa li mundu mungu mani. Kaka kuima kwa lusha kwa manarita kuwa hewesho vyala. Uyiye yii bakoko. Kamisho vyala paka wae wabi. Mwenye na ukutu mgaji ya riago magambo. Bashaga banja gire mlupango. Da yoshe rasu mzata manda yoshe rasu. Nga msigira kala. Banja gire mlupango bagendi panga. Danga bera na yinge ndabu samlu. Kama mene kwa limi nero wa furi rumwa gaba lekele. Kwanza uwe hangu wa deta deta. Munga kengele ya kukuba ya. Mwachi nga deta. Uchikini na ulikanga. Danga deta. Aba anana haba talibamu wawo. Bota ibutira. Bagoziri. Nganjubanyenga babuta.